Leo Machi 17 katika maisha ya watakatifu tunamwangazia mtakatifu Patrice, askofu mtume wa Ireland. Patrice alizaliwa na wazazi wa uko bora wa Kiroma. Alizaliwa huko Uingereza mwaka 385. Baba yake alikuwa ofisa wa serikali. Patrice alipokuwa kijana bado alikamatwa na maharamia wakampeleka Ireland kuchunga mifugo. Kisha muda wa miaka 6 alitoroka akaenda Ufaransa kwa mtakatifu Germano, naye alimuongoza katika njia ya utakatifu kwa muda wa miaka 20. Baadaye alifanywa askofu na akarudi Ireland. Kwa sababu alikuwa mtume hodari, dini ya Kikristo iliendelea sana Ireland na makanisa na monasteri nyingi zilijengwa. Wakristo hawakuogopa kuteswa kwa sababu ya dini. Patrice alipenda kufa kama mfia dini. Mungu aliyekuwa na mipango mingine juu yake alipenda aishi kwa muda wa miaka mingi hata akafa katika uzee. Siku moja alipokuwa akiwafundisha masista wa convent ya Down, mara watu waliona mwanga mweupe uking'aa makaburini. Walimuuliza Patrice maana yake. Patrice akageuka akamtazama Brigitta, mama mkuu, akasema, "Haya mama, sema mwanga huo maana yake nini?" Naye akajibu, "Mungu anatufumbulia kwamba hapo ndipo mahali atakapozikwa mtumishi wake Patrice." Patrice alinyamaza, lakini alipoaga masista akamwambia Brigitta asikawie kushona sanda yake. Alikwenda kwa askofu mwanafunzi wake na ndipo akafa. Mama mkuu Brigitta alimfunika kwa sanda aliyoshona kwa mikono yake mwenyewe, na kaburi lake lichimbwa pale pale paliponyeshwa na Mungu mwenyewe kwa mwanga. Inasadikiwa kwamba mtakatifu Patrice alifariki dunia mwaka 461, akazikwa huko Down Patrice Island. Mtakatifu Patrice na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee.